Vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sea Sport, niko hapa kwa ajili ya kukupa update mbali za kimichezo. Na leo suara kubwa lililokukusanyisha hapa ni kuhusiana na tetesi za klabu ya Simba kuwabwaga wachezaji wake takriban 10. Na so baki nami, endelea utajua ni wachezaji gani ambao wataachwa. Ya usisahau kusubscribe. Moja kati ya wachezaji ambao wanahusiwa kubwagwa katika klabu ya Simba, bahawa hawatakuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao, yani 2023-2024. Kiwemo ni Moso Kapama, Yombo, Kude, Nyoni na John Rafael Boko, captain. So hao ndo wachezaji wa ndani ambao wanaotarajiwa kubwagwa katika kikosi cha Simba. Wengine ambao wanahusishwa hawa ni wachezaji wa kigeni. Kuna Simba wadogo ambaye amekuja katika dirisha hili dogo ya la msimu wa 2022-23, naye yuko mbioni kubwagwa. Joshi Onyango babu ya kuna Mohamed Watara ambaye alikuja pale katikati kusimamisha ile beki center back ya pale kati yeye na Inonga Varane, lakini inaonekana kwamba uwezo wake bado wa kawaida. Mwingine ambaye naye tarajiwa kumwagwa ni Peter Banda ya winga machachari, winga mwenye speed. Mchezaji huyu anahusishwa kuachwa kutokana na majeraha yake ya bega ambayo yanajirudia mara kwa mara na injury za mguuni. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinawezekana zikapelekea yeye kuachana na klabu ya Simba. Wengine ambao hawapo katika kikosi cha Simba lakini pia inawezekana ndo ukawa mwisho wao ni Hokwa, naye yuko mbioni kumwagwa, na Akpan Vincent ambaye alitokea Stone Union ya Tanga na sasa akaenda akaja Simba, baada yake Simba wakampeleka kwa mkopo kuelekea klabu ya Football Club. Hao ndo wachezaji ambao wako mbioni kumwagwa. Hatuna uhakika, je, kama ni kweli ambao klabu ya Simba ipo mbioni kweli kwa mwagwa, yawezekana wakawa hao au zaidi ya hao. Yote yanawezekana. Hii ni Sea Sport Media na hizi ndo update ambazo zimetufikia siku hizi za leo. So baki nasi, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kufikia taarifa zetu. Hii ni Sea Sport Media. Asante.